wa Bwana, lakini natamani ujitangazie wewe mwenyewe. Amen. Ukitangazia mwenyewe alafu utatangazia na wengine pia katika ibada ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Hebu tusome kwa pamoja Zaburi 96. Zaburi 96. Tusome kwa pamoja kabla ya kuanza kuimba. The Walter naomba Zaburi 96. Mungu wetu ni mkuu sana. Hallelujah. 1, 2, 3. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wakuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mkazingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike atawahukumu. Mashamba na yashangilie, na vyote vilivyomo, ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Mbele za Bwana, kwa maana anakuja. Kwa maana anakuja ahukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake. Haleluya. Baada ya ibada unaweza kuendelea ukaisoma peke yako, lakini natamani tumtukuze Bwana kwa uzuri wake, kwa ukuu wake, kwa ajabu zake zote. Haleluya. Piga kelele za shangwe kwa Bwana wa mabwana, Muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Hey! Ubarikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Ubarikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Ubarikiwe milele. Please.
wanashangaza. Hallelujah. Mungu wetu wanashangaza. Tumwambia tu Bwana wetu unanishangaza. Mungu wangu unanishangaza. Hallelujah. Yes, sir.
Yesu, hakuna kama wewe, mwokozi wa ulimwengu mzima. Dunia umeshikilia katika mikono yako Bwana. Dunia umeshikilia katika mikono yako, wala haitikisiki, wala haianguki. Ndio wewe unatushikilia watu wako mfalme wa wafalme na kutupatia ushindi. Bwana, wewe ni Mungu, unaweza yote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Bwana, wewe ni Mungu, jina lako ni kuu Yesu, kimbilio kwetu e Bwana mabwana. Wewe unayeponya kila aina ya ugonjwa, kwa sababu wewe ni Mungu, una uweza wote Yawe. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya Yawe, haleluya Mwokozi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu. Hey! Haleluya. Jina lako lina nguvu. Nguvu isiyozuilika. Jina lenye mamlaka. Jina lako lina nguvu. Nguvu isiyozuilika. Jina lenye mamlaka. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Nguvu isiyozuilika. Nguvu isiyozuilika. Jina lenye mamlaka. Jina lenye mamlaka. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina Take our wahuru, wewe waganga mioyo, wewe waganga
Yesu, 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 jina lako lina nguvu, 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 Mwambie Bwana unaweza mambo yote. Wala hakuna gumu mbele zako. Wala hakuna gumu mbele zako. Wewe ni mkuu Bwana wa mabwana. Unaweza kila kitu kama utukufu. Hey, Bwana wa mabwana. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Mungu wangu, hey! Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Bwana, Bwana. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Sema, je, wewe Mungu. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Unison. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Mungu wangu, je. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Uliyeshikilia mataifa mkononi mwako. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Wala dunia haitikisiki. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Niwe unashikilia watu wako Bwana. Je, wewe hawaki hata mguu kusogezwa. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Bwana unaweza mambo yote wewe. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Mungu wangu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Hakuna gumu mbele zako Bwana. Je, wewe ushindwe na kitu gani Bwana? Wewe Mungu ushindwe na nini? Wewe Mungu wangu Bwana. Wewe Mungu ushindwe na nini? Wewe ndiye mwokozi wetu mfalme wa wote. Wewe Mungu ushindwe na nini? Hakuna gumu mbele zako Mungu wangu. Wewe Mungu ushindwe na nini? Tunakuja miguuni pako leo Bwana. Hakika kwamba ushindwe na lolote Bwana. Mwokozi wa ulimwengu wewe Bwana. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Ee Bwana mabwana, waokoa mataifa. Bwana, jina lako lina nguvu. Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri wewe ni Bwana. Waokoa mataifa, Yunisa. Waokoa mataifa. Bwana wa mabwana, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila ulimi, kila ulimi
Mfalme waokoa mataifa. Waokoa mataifa. Mungu wa miungu. Bwana, jina lako lina nguvu. Kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa. Kila ulimi utakiri wewe ni Bwana. Sina jina jingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine, sina jina lingine ila jina lako Bwana Yesu, ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu. Bwana sauti yako kwa Bwana mwambie sina jina lingine. Sina jina lingine. Ila jina lako Yesu. Ila jina lako Yesu. Jina lenye nguvu. Jina lenye. Hey! Ni Yesu, ni Yesu. Bwana mwambie ni wewe Yesu peke yake. Ni wewe Yesu peke yake. Yesu ni wewe peke yake. Wewe uweza wote Bwana. Mwokozi wangu Yesu. Ni wewe yawe, ni wewe ye.
Hatuna jina lingine zaidi yako Yesu. Jina lisiloshindwa ichia jina lisiloshindwa. Jina la Yesu alishindwa na jambo lolote. Mwite Yesu asubuhi ya leo. Mwite Yesu asubuhi ya leo. Yesu. Akasema ni nani huyo anayepita akamwambia ni Yesu Mnazareti. Akailitia jina la Yesu. Akasema Yesu mwana wa Daudi naomba unirehemu. Yesu akasimama akasema unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona. Asubuhi ya leo nataka Yesu akufanyie nini? Hebu mueleze shida yako maana yuko mahali hapa. Mwambie Yesu shida yako maana yuko mahali hapa. Anakusikia. Anasikia kilio chako na yuko tayari kukuponya kama alivyomponya Batimayo. Yesu Baba tunalitia jina lako Yesu. Tunalitia jina lako asubuhi ya leo wanao. Tazama Yesu tuko mbele zako. Tunatambua ukuu wako Yesu. Tunatambua uweza wako Yesu. Tunatambua mamlaka yako Yesu. Na tunatambua haushindwi na jambo lolote. Asubuhi ya leo tuko mbele zako kama kanisa. Tuko mbele zako wana wako. Tunakulilia na kukuita wewe. Maana wewe ndiye mwenye uweza. Maana wewe ndiye mwenye mamlaka kupita zote Yesu. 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 Kutana na maisha yetu asubuhi ya leo. Kutana na mahitaji yetu Yesu asubuhi ya leo. Kutana na mioyo yetu asubuhi ya leo. Kutana na familia zetu asubuhi ya leo. Kutana na watoto wetu asubuhi ya leo. Badilisha maisha yetu Yesu. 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 Utuponye Yesu. Kama kuna wagonjwa katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji kwa jina lililo kuu, jina la Yesu. Mahitaji mbalimbali Yesu anafanya njia asubuhi ya leo. Katika biashara zako Yesu anafanya njia asubuhi ya leo. Itia jina la Yesu. Sante Yesu. Sante mwana wa Mungu. Sante mwana wa Mungu. Sante Mungu wetu Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante maana unakutana na mahitaji yetu asubuhi ya leo. Sante maana unagusa watoto wako asubuhi ya leo. Waliokuwa hawawezi wanaweza katika jina lako Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu. Sante Mfalme wa Wafalme. Tunakurudisha sifa na utukufu Yesu. Maana unafanya mambo ya ajabu katikati yetu. Maana unatenda mambo ya ajabu katikati yetu. Maana unatufungua Yesu. Tunapokea ushindi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unaumwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa umefungwa, funguliwa katika jina la Yesu Kristo. Yako wapi makofi ya ushindi kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo? Anayefanya njia mahali pasipokuwa na njia. Anayetuponya tunapokuwa tumeshindwa. Anayetuinua tunapokuwa tumeanguka. Mshangilie Yesu. Haleluya. Sante Yesu kwa uponyaji. Sante Yesu kwa uponyaji. Tunapokea sawa sawa na neno lako. Maana umesema yote mnayaomba, amini ni ya kuwa mmepokea. Kwa imani tunapokea. Kwa imani tunafunguliwa. Kwa imani tunapokea katika jina la Yesu. Sante Yesu. Sante Bwana. Sante Bwana.
mmoja anayeamini aseme amen. Mungu awabariki sana. Basi unaweza kuketi pale ulipo. Mungu akubariki kuweza kufika katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Ni neema iliyoje kuwepo tena katika nyumba ya Bwana. Wengi wameshindwa kufika katika ibada, lakini sisi kwa neema ya Mungu tuko mahali hapa. Unaweza kumpigia Yesu makofi kwa neema hii ambayo umeipata ya kuweza kuwepo mahali hapa. Mzuri tunakwenda kumtolea Mungu. Naomba kila mmoja andae sadaka yake. Wakati nitakapokuwa nasoma matangazo haya machache, andaa sadaka yako, andaa fungu lako la 10, na kama ulikuwa na sadaka au ahadi ya ujenzi ambayo ulikuwa hujaikamilisha, pia ni muda mwafaka. Wahudumu wanazo bahasha, utanyosha mkono wako tu pale ulipo, watakuletea na utaelekeza sadaka yako pale inapotakiwa kwenda. Kwanza kabisa ninaomba kutambua uwepo wa wageni asubuhi ya leo. Ikiwa kuna mgeni au mtu yeyote aliyetutembelea kwa mara ya kwanza, au alikuwa amesafiri kwa muda mrefu lakini amerudi, basi kwa niaba ya uongozi wa kanisa ni heshima yetu kutambua uwepo wako katikati yetu. Naomba usimame pale ulipo tafadhali. Asante sana, endelea kusimama hivyo hivyo mpaka wahudumu watakapokufikia pale ulipo. Tutaomba hizo karatasi ulizopewa uzijaze. Alafu baada ya ibada kuna mhudumu atasimama pale mlangoni, utamkabidhi hiyo karatasi. Tafadhali usiondoke nayo kwa sababu tutahitaji kuwasiliana na wewe, kufahamiana na wewe na kujua utakuwepo hapa kwa muda gani, au kama umejiunga basi tutakuwa na mengi ya kuongea na wewe katikati ya wiki. Tafadhali usiondoke na hiyo karatasi, utamkabidhi mhudumu yuko pale nyuma. Salome, naomba uinue mkono wako juu. Kuna dada atakuwa pale nyuma, baada ya ibada utampa hiyo karatasi. Unakumbushwa kuendelea kuchukua tahadhari stahiki kujikinga na virusi vya corona wakati tunapoendelea na shughuli zetu za kila siku. Endelea kuomba na kukiri neno la Mungu. Kutakuwa na ibada ya kuweka wakfu, ya kuweka watoto wakfu Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 8. Kama ungependa kumweka mtoto wako wakfu, tafadhali jiandikishe kwa kiongozi wako wa cell. Lakini kama bado haujajiunga na cell, njoo ofisini pale, lete majina yako, majina ya mtoto wako na atabarikiwa. Pia tunaomba mjitahidi basi kuyaleta hayo majina mapema ili tuweze kwenda pamoja, na siku hiyo ikifika kila mmoja aweze kumbariki mtoto wake. Tangazo la tatu la ndoa kati ya Ibrahim James Rabo na Winfrida Samuel Mlungu kutoka kanisa la The Working Order Rema Church, ambao wanatarajia kufunga ndoa yao hapa DPC Jumamosi ya tarehe 1 mwezi wa 8 saa 7 mchana. Kama wako katikati yetu, naomba simame pale mlipo tafadhali. Basi tutakwenda kumtolea Mungu. Naomba kila mmoja, naamini kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kutoa. Basi naomba shika sadaka yako, inamisha kichwa chako tuweze kuomba kwa ajili ya matoleo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki. Tunasema asante kwa ajili ya muda huu mzuri tena. Tuko mbele zako Bwana kugusa moyo wako, kukubariki wewe Mungu kadri ulivyotubariki. Asante kwa ajili ya baraka zako ambazo umetubariki katikati ya wiki, ndani ya mwezi huu Mungu. Tunakushukuru, nasi tunakuja mbele zako kwa mioyo ya shukurani. Asante kwa ajili ya sadaka tunapokwenda kunyoosha mikono yetu e Mungu. Tunaomba baraka zako katika kazi zetu za mikono, katika biashara zetu, katika shughuli mbalimbali, vyanzo vyetu vya fedha. Mungu ukavibariki. Asante kwa ajili ya matoleo haya Mungu, sadaka na mafungu ya 10 tunapokwenda kutoa. Bwana, vikawe baraka katika kazi yako na katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tunazo namba hapo. Tunayo Mpesa, tunayo Airtel Money, tuna Tigo Pesa. Kama hela yako iko kwenye muamala, unaweza ukatoa pia kupitia namba hizi. Na wale wengine wote mnaotuangalia kupitia mitandao ya kijamii, namba hizi zinapita hapo kwenye screen. Karibu tumtolee Mungu. Na pia tunayo mashine kwa ajili ya wale wenye ATM. Yaani wenye Visa card, kama una Visa card yako unataka kutoa, mashine iko pale nyuma. Tunakukaribisha kwa ajili ya kumbariki Bwana. Asanteni na Mungu awabariki. Tabibu wa karibu. Ni tabibu wa karibu. Tabibu wa ajabu. Tabibu wa ajabu. Na rehema za daima. Na rehema za daima. Ni dawa yake njema. Ni dawa yake njema. Tabibu wa karibu. Rehema za daima. Na rehema za daima. Ni dawa yake njema. Ni dawa yake njema. Imbeni. Imbeni. Wanai. Sifa. Sifa za Yesu Mwana. Kweke. Kuwa hai. Hatufai kuwa hai. Wala hatutumai. Wala hatutumai. Ila yeye ndiye kweli. Ila yeye kweli. Atupumzishaye. Dhambi pia na hatia. Dhambi pia na hatia. Ametuchukulia. Ametuchukulia. Tuenendeni. Tuenendeni. Kwa amani. Kwa amani. Hata kwake mbinguni. Hata kwake mbinguni. Imbeni. Imbeni. Malaika. Sifa zake Yesu. Sifa zake. Vijana wote pia. Na vijana wote pia. Wampendao. Wampendao sana. Waje kwake. Waje kwake. Wawe wake. Wawe wake. Kwa utumishi wake. Kwa utumishi. Nasikia vijana wakiimba. Na vijana tuimbe. Na vijana wote pia. Wampendao. Waje kwake. Waje kwake.
wawe kwake kwa utumishi wake imbeni mchungaji kiongozi aweze kufika mahali hapa kuweza kuendelea na ibada. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai asifiwe. Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu tukamsifu kwa makofi na vigelegele na shangwe. Bwana asifiwe. Tumeimba mwisho mwisho nasema imbeni malaika. Sisi eti tunawaambia malaika ndio waimbe sifa za Yesu. Mimi kidogo ninapata shida yani. Sisi tunawaambia malaika waimbe. Sasa mimi nafikiria imbeni malaika na sisi watakatifu sifa za Yesu. Afadhali tushikamane na malaika kumwimbia Bwana. Makofi kwa Bwana. Amen. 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 Asante sana. Tukae hapo. Amen. Sisi na malaika tumsifu Bwana Yesu. Malaika mbinguni wanamhimia, wanamwabudu Yesu, wanamtukuza. Kuna watu wengine hapa wanaona shida kusema mwabudu Bwana Yesu. Hawajaamini kama Yesu ndiye Mungu aliyewaumba. Huyu ndiye aliyetuumba. Anastahili sifa zetu, shangwe, ibada, kila kitu. Hata tukija tu tukaishia kusema Yesu tuko hapa, Yesu
kubariki hata kabla hatujataja jina Mungu. Yaani unapotamka Yesu ndio umetamka Mungu mwokozi, ndio maana ya Yesu. Sijui kama washirika tulikuwa tunafahamu hivyo. Kisha sema Yesu, umesha sema Mungu mwokozi. Yehova Yahweh ni mwokozi wangu. Ndio maana ya Yesu. Kwa hiyo jamani, umefanya vizuri kuja kumwabudu Yesu mahali hapa. Nasi sote tunafurahi. Mungu atubariki, atutie nguvu. Kuendelea kumtumaini na kumtegemea na kumtumikia. Ninaelewa kwamba siku ya leo sote kama taifa tuna huzuni kwa kufiwa na kiongozi wetu muhimu sana, maalumu, Mzee Mkapa. Amekuwa kiongozi wetu kwa muda mrefu, ametuongoza. Nadhani wengi wetu tunakumbuka alivyokuwa akituongoza, lakini si hivyo tu, wengi wetu tunafahamu busara zake ambazo wamekuwa kiziweka katika taifa hili kwa viongozi ambao wapo katika madaraka katika kipindi hicho. Lakini nimempendeza Mungu amemtoa. Najua sisi sote tuna huzuni mioyoni mwetu kwa namna moja au nyingine. Lakini si hivyo tu, viongozi wetu wanaotuongoza sasa wana huzuni kubwa sana kwa kiongozi mwenzao, baba yao, rafiki yao kuondoka. Ni kipindi kigumu kwa viongozi wetu na kwa taifa letu. Tunahitaji kumwomba Mungu aendelee kutubariki na kutupa moyo wa kuwa na uvumilivu katika kipindi kama hichi. Lakini kwamba hiki nacho kipite katika amani na shukrani kwa Mungu. Hii inatukumbusha sisi kwamba yeyote yule kwa hali yoyote ulio nayo, saa itafika utaondoka. Na si hivyo tu, lakini kwamba hata ukiwa na kazi kubwa ya namna gani, mkumbuke muumba wako. Ni jukumu letu sasa sisi kuombea viongozi wetu wanapotuongoza katika nafasi zao, ili wanapoongoza. Unajua watu wengine wanasema politics is a dirty game, eti siasa ni mchezo mchafu, watu wanasemaga hivyo. Kwa hiyo wanasiasa watu wanajaribu kuwaacha pembeni, lakini Biblia imetuagiza kuwaombea viongozi wetu ili waongoze kwa kusudi la nani? La Mungu, na wao pia waende mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke kuwaombea viongozi wetu, wana majukumu mazito makubwa. Mimi naongoza tu hapa kanisa hili dogo tu, watu wachache, lakini jukumu la kuongoza kanisa hili ndio ambapo mpaka kichwa kinawaka moto. Je, mtu anayeongoza taifa zima hili, watu milioni, sasa hivi tuko milioni ngapi? Tunaelekea milioni 50 60. Haya, wewe sema tu milioni 50 na ushare. Unadhani mchezo? Alafu mimi nasikilizaga kwenye TV. Wengine sio amkutai kusikiliza. Mimi nasikilizaga, nasikia kila mtu anasema, "Mumwambie Baba Magufuli, sisi hapa sasa hali ni mbaya." Kila mtu anamlilia Baba Magufuli. Wewe milioni ngapi hao wote Baba Magufuli atawawezea wapi? Watu wanamlilia kiongozi atatue matatizo yao. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo unalo jukumu la kumwombea kiongozi wako. Awe wa chama chako, asiwe wa chama chako, muombee kiongozi wako. Tuwaombee viongozi ili wapate neema ya Mungu, kwa sababu maamuzi yao yanakuja kwetu moja kwa moja. Mpe Bwana makofi kwa hilo. So naomba tena tuombe kwa ajili ya jambo hili. Lakini pia tuna uchaguzi sasa umeanza. Tuombe neema ya Mungu katika yote. Bwana Yesu, tunakushukuru katika siku ya leo. Asante kwa kutukumbusha kwamba sisi duniani ni wapitaji, na ulipomtoa kiongozi wetu Mzee Mkapa, mioyo yetu imehuzunika. Lakini Mungu, tunakurudishia shukrani katika hili, tukiombea familia yake, uibariki, watie moyo, msaidie mama yule na watoto wao na ndugu wote wa karibu, wapate faraja kipekee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaombea viongozi wote wanaoongoza katika ngazi ya kitaifa, ili uwajalie neema ya kutosha katika msiba huu, wafarijike na wawe na moyo na ujasiri wa kuendelea kutuongoza, wakijua ya kwamba Bwana, wewe ndiwe kiongozi mkuu.
na wewe ndiwe uliyewaweka katika nafasi hizo, hivyo utawapa neema ya kutosha kufanya kazi yao iwapasavyo na kwa msaada wako, kwa jina la Yesu. Bariki nchi yetu Baba katika kipindi hiki, wa Tanzania wote tuwe na shukrani mbele zako, lakini sana utubariki na kulifanya taifa letu kuwa taifa kubwa lenye mafanikio ya kimungu, lenye kumuinua Mungu katika kila nyanja, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tunawaombea viongozi wote tangu ngazi ya chini mpaka ya juu, na hata uchaguzi ambao sasa kipindi chake kimefika, utusaidie ili uchaguzi uwe mwema, asiweko mwenye kuathiriwa katika uchaguzi huu, bali kusudi lako jema likapate nafasi kwa maisha yetu sote, maisha ya Watanzania, ili tupate kuwa na maisha bora, maisha uliyoyapenda mwenyewe. Tunakushukuru, utatusaidia na utatubariki. Tunaombea hata mataifa mengine ya jirani na mataifa mengine yaliyo mbali. Wewe Mungu, wewe ni Mungu wa mataifa. Kwa hiyo tunaomba uwepo wako katika mataifa yote, ukayabariki kwa neema yako na kwa nguvu zako. Tunakumbuka kuomba uponyaji kwa ajili ya tatizo la corona linalozunguka dunia nzima na kuharibu maisha ya watu kiuchumi, kisiasa, kiafya, kinamna mbalimbali. Kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, Bwana utukumbuke, ukatujilie tena na kutupa uponyaji. Maana wewe ndio Mungu tuponyaye. Haya yote tumeomba ni katika jina lililo kuu, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu tuseme amen. Amen. Mungu akubariki. Amen. Asante sana. Basi sasa hizi tusikie neno la Bwana, na nayo heshima sana kubwa mbele za Mungu aliyetupa kibali kwamba tunaweza kusimama mbele ya watu wakaamini Mungu anazungumza. Unajua eti simnaamini Mungu anazungumza, lakini hii yote inatokana na nani? Mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ametupa kibali hicho siku ya leo kukaa mbele zake, na amemwandaa mtumishi wake, rafiki yetu, mpendwa wetu, mtumishi mpole, mnyenyekevu. Asubuhi nilisema maneno kutoka moyoni, sio kwamba nilijisemesha. Mwaka 2004 na 6 nilipokuja hapa, kanisa kidogo lilikuwa kwenye hali ya taharuki kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Na najua na nafahamu baadhi ya watu walikuwa wakijaribu kumvuta huyu pastor, kwa nini usianzishe kanisa lako sasa hapa? Hey, ndo saipo hapa unakubalika, na kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo Pastor Safari angeweza kuondoka na pastor wengine, kila mtu kutengeneza kanisa lake, lakini kwa unyenyekevu wa Pastor Safari, nakumbuka Pastor Safari alinipokea. Chakula cha kwanza nilikula nilipokuja Dar es Salaam kama pastor, nilikula nyumbani kwake akiwa hata hajaoa, anaishi tu kwenye kachumba kadogo hivi, kanyumba kadogo hivi yeye. Nikakaa pale kwenye meza yake, nilikula chakula chake, akanipokea kwa furaha na kwa amani pamoja na mazingira magumu. Tumefanya kazi naye sasa ni miaka 14 tuko pamoja. Ni mnyenyekevu, nikimtuma Pastor Safari chochote anaendaga mbio. Jamani, mimi nasema ukweli, sitaki kusema na kuongeza, anaendaga mbio kwa kasi. Ni mnyenyekevu sio wa kawaida, na ndio maana Mungu anamtumia sana. Kwa hiyo pastor, umekuwa baraka kwa kanisa hili na kwa mji huu wa Dar es Salaam. Amekuwa baraka kubwa sana kwa upande wa uimbaji. Wangapi hawajui hapa? Kwa hiyo wengi tunajua. Pastor Safari, karibu uje unene neno la Bwana. Makofi kwa Bwana wakati pastor kija. Amen. Pastor, asante kwa maneno mazuri sana, matamu. Unajua mimi vipi sikia maneno kabla hujafa. Unajua watu waliokufa wasikiaji huwa na sasa. Wakati mwingine huwa ukienda kwenye misiba unasikia historia ndefu, natamani aise huyu mtu angekuwa hai asikie maneno anayozungumza. Hii ni vizuri wakati mwingine ku appreciate watu wakiwa hai bado. Asante sana pastor, nashukuru sana na mshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kuhubiri kwa mtumishi wa Mungu yeyote ambaye anamtumikia Mungu. Madhabahu haizoeleki, kwa sababu madhabahu ni ya Bwana. Yaani Mungu anakupa nafasi, huwezi kuzoea kwa sababu
unaenena neno la Bwana. Mimi kwenye kevu na sema siku ya leo unaenena neno la Bwana. Hivyo naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo tena, kwa muda ambao umetupa kulisikia neno lako. Roho Mtakatifu, naomba unipake mafuta na nguvu kulinena neno lako kwa ujasiri, kwa ufasaha, sawa sana mapenzi yako. Namwombea kila moja anisikia neno hili, wote wanaotazama, e Baba, na walioko mahali hapa, naomba roho ya fahamu na uelewa na kupokea neno hili likalete mabadiliko na baraka katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen, amen. Somo letu la leo linasema yote yawezekana kwake aaminie, yote yawezekana kwake aaminie. All things are possible. Yote yawezekana kwake aaminie. Au kwa lugha nyingine, hakuna jambo lote ambalo Mungu haliwezi. Mungu anaweza yote. Huyu Mungu tunayemtumikia anaweza yote. Anaweza kufanya mambo yote. Ana nguvu zote. Habadiliki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na hakuna asiloliweza. Kutoka vizazi hata vizazi ni Mungu. Anaitwa yeye ni Alpha na Omega, na mwanzo na mwisho. Anaitwa Yehova Elohim, Mungu aliye mbingu na nchi. Huyo ndiye ninamzungumzia siku ya leo, kwamba anayaweza mambo yote. Sasa yote yawezekana kwake aaminie, maana Mungu anaweza mambo yote. Marko 9 17 hadi 26. Marko 9 17 hadi 19. Inasema mtu mmoja katika makutano akamjibu, mwalimu, nimemleta mwanangu kwako ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisicho amini, nikae ninyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake, hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza, sasa naomba uliangalie hilo neno, lakini ukiweza, naomba hilo neno uliangalie, lakini ukiweza. Huyo baba mwenye mtoto anasema, lakini ukiweza, neno lote utuhurumie na kutusaidia. Anamwambia Yesu, lakini ukiweza. 23. Yesu akamwambia naye, ukiweza, yote yawezekana kuaminie. Sasa tafsiri ya Kiingereza nasema, ukiweza kuamini. Ile King James Version inasema ukiweza kuamini. Hapa inasema Yesu amwambia ukiweza. Maana kwa maana ukiweza kuamini, yote yawezekana kwake aaminie. Haleluya. Yote yawezekana kwake aaminie. Kila mtu anaamini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Kila mtu anaamini. Kila mtu anaamini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hata shetani anaamini na kutetemeka. Hata shetani anajua kwamba Mungu anaweza yote. Hata wewe unajua, kila mmoja anajua kwamba Mungu anaweza yote. Lakini sio kila mtu, lakini si kila mtu anaamini Mungu anaweza kufanya mambo yote katika maisha yake. Wote tunaamini kwamba Mungu anaweza, lakini sio wote wanaoamini kwamba yote yawezekana katika maisha yangu. Mungu aweza kutenda mambo kwa katika maisha yangu. Sio wote wanaoamini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote, anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yao. Wengi tunaamini Mungu anaweza, na nimesema, unajua Bwana, Mungu anaweza. Namwachia Bwana, Mungu anaweza. Kila mmoja anasema Mungu anaweza. Ya Mungu Bwana makubwa.
Mungu anaweza, ni msemo. Lakini wale wanaoamini yote yawezekana. Sasa angalia maongezi ya Yesu na yule angalia maongezi ya Yesu na yule baba mwenye mtoto. Ukirudi kwenye ule mstari wa 22 na 23 Marko 9, anamwambia kama unaweza, if you can, if you can. Anamwambia kama anamwambia Yesu, najua kama unaweza, basi mponye mwanangu. Angalia Yesu anavyomjibu 23, if you can believe, kama unaweza kuamini. Yesu anamwambia ukiweza. Sasa wewe anamwambia Yesu, ukiweza mponye. Na Yesu anamwambia ukiweza, maana yake ukiweza kuamini, yote yanawezekana. Haleluya. Maana yake ni kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hakuna asiloliweza. Lakini hapa kuna condition au kuna sharti. Asante sana. Hapa kuna sharti. Sharti ni kwamba Mungu anaweza yote, lakini lazima kwanza ufanye nini? Uamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu baba akasema naamini. Ukiendelea kusoma ile mistari inayofuata, Yesu akamkemea yule pepo na yule kijana akafunguliwa. Na tatu, twende tuangalie mfano kutoka kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 6. Tutasoma, ni andiko refu sana, lakini nitasoma baadhi ya maandiko ili upate kuelewa habari hii. Hii ni habari ya ambayo ni habari ya mfalme wa Israeli na taifa la Israeli. Wafalme wa pili sura ya 6 mstari wa 24 hadi wa 33, na tutaenda moja kwa moja sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 17. Wafalme wa pili 6:24-23:7 mstari wa kwanza hadi wa 17. Nataka tusome maandiko hayo. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea kuhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli saidie bwana wangu mfalme, akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Yes, ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia mambo hayo, mambo ya huyo mwanamke aliyararua mavazi yake, na naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakaona na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kunizidi kikibakia kichwa cha Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye. Na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake, lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa mwaji alivyotuma aondolee kichwa changu? Angalieni, huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana, kwa nini mimi kungojea Bwana? Nataka kuangalia hayo sawa. Anasema,
maneno haya yatoka wapi? Kwa Bwana. Kwa nini mimi kumngojea Bwana? Hebu twende sura 7. Elisha akasema, "Lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria." Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu. Sasa angalia hivyo mjibu. Akasema, "Tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana?" Akamwambia, "Angalia, wewe utaliona kwa macho yako lakini hautakula." Maana yake ni kwamba huyu Bwana anasema hivi, hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni, haiwezekani. Hilo neno unazozungumza haiwezekani. 3. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji wakisemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? 4. Tukisema tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, "Tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi." 7. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na panda zao na kimo chao vile vile kama vilivyokuwa, wakikimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, "Mambo haya tuyafanyie si mema. Leo siku ya habari njema na sisi tunanyamaza, mkingoja hata tutapo mazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme." Haleluya. Ni habari ndefu, nataka tu uielewe. Katika habari hii tunaona uweza wa Mungu. Mfalme Yoram ambaye alikuwa mfalme wa Israeli au wanashika njia zinazoleta chakula mjini. Sasa miji ya zamani ilikuwa na ukuta. Na Washami wakasema, "Hawa ili tuwaweze, hebu tuzunguke mji wao. Wakitoka tu tuwapige." Mfalme akaogopa. Na mfalme akatangaza hamna kutoka. Biblia inasema kwamba njaa ilikuwa mbaya. Hali ilikuwa mbaya kiasi kwamba watu hawakuwa na chakula hata pa kununua. Kiasi kwamba watu wakaanza kula watoto wao kwa azamu. Mfalme alipopata habari hii akalalua mavazi yake. Changamoto ilikuwa kubwa. Sasa nataka tujifunze kwenye habari hii. Kwenye habari tujifunze mambo kadha wa kadha. Upenyo wako au ushindi wako kutegemea unavyokabiliana na changamoto. Upenyo wako, your response to challenges will determine your breakthrough. Your response to challenges will determine your breakthrough. Upenyo au ushindi wako kutegemea unavyokabiliana na changamoto. Nafikiri response ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hii kuingie kwanza. Upenyo au ushindi wako kutegemea unavyokabiliana na hali yako au changamoto. Upenyo wa wana wa Israeli ulitokana pia walivyokabiliana na changamoto.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtu kama Elisha. Hallelujah. Aliyesimama kwa ajili ya taifa lile. La kwanza, kabiliana na hali yako kwa kumtumaini Mungu. Respond to your situation by trusting God. Respond to your situation by trusting God. Kabiliana na hali yako kwa kumtumainia Mungu. Kabiliana na changamoto yako kwa kumtumainia Mungu. Kwa kumtumaini Bwana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mithali 3:5-7. Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana kwa jepushe na uovu. Biblia inasema mtumaini Bwana, ule mstari wa 5 anasema mtumaini Bwana wa 6 ya 5, yes, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa mara nyingi tunapokabiliana na changamoto au mambo au katika maisha tu, katika maisha yetu ya kila siku, la kwanza huwa tunategemea akili zetu. Kutegemea akili maana yake ni kwamba unategemea, yani, kufikiri kwako. Unategemea akili zako. Sasa akili zetu au ufahamu wetu kama wanadamu una ukomo. Una nini? Una ukomo. Kabla hujaanza biashara, mara nyingi utaanza na akili zako. Hebu tuangalie hivi, ni biashara gani nauza mjini? Sawa, ni sawa. Ni biashara gani ambayo ipo? Umeanza na nini? Anayemtumainia Bwana haanzi hivyo. Anaanza kumuuliza Bwana kwanza. Amen. Kwa sababu anamtegemea Bwana. Hallelujah. Asa mtumaini Bwana au mtegemee Bwana kwa moyo wako wote. Kumtegemea Mungu au kumtumaini Mungu ni kumtegemea kwa kila jambo. Unapomtegemea Mungu kwa moyo wako wote, huna mbadala. You have no alternative. Unapomtegemea Mungu kwa moyo wako, huna njia nini? Mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wanamtegemea Mungu na vitu vingine mbadala. Ninamuomba Mungu anipe mume aliyeokoka. Akichelewa, nina mbadala yeyote anayekuja. Huo ndio mbadala. Mtu anayemtegemea Mungu hana mbadala, no alternative. Utamtegemea Mungu leo, utamtegemea Mungu kesho, utamtegemea Mungu kesho kutwa mpaka Yesu atakaporudi. Uone muujiza, haoni muujiza, uone ahadi hujaiona, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Msimamo wako ni ule ule kwa sababu umemtegemea Mungu. Hallelujah. Lazima mtegemee Mungu. Watu wengi wanaanza na Mungu, huku mwishoni wakiwa na mbadala. Kwa hiyo anaomba, akiona Mungu hajajibu, anatafuta njia nyingine. Mwingine anaenda kwenye maombi, anaombea, akiona hajapona, anaenda kwenye waganga kienyeji. Mwingine anaomba, hiyo anatafuta mbadala. Huyo mtu hamtumaini Bwana. Mwingine anaanza na mambo mengine. Anaanza na mbadala, vitu vingine wewe, akishinda huko ndiye anakuja kwa Bwana. Anayemtumainia Bwana huanza na Bwana na humaliza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme, turudi kwenye andiko letu lile. La Wafalme wa pili. Kurudi pale kwenye andiko Mfalme ile sura 6:24. Hebu tuangalie huyu mfalme alivyokabiliana na changamoto. Alikabiliana na changamoto, alirespond kwa hofu na hasira. Kwa sababu alikuwa hamtumaini Bwana. Naomba andike mfalme wa Israeli alikabiliana, andike point hiyo. Mfalme wa Israeli alikabiliana na changamoto
kwa hofu na hasira. Kwa hofu na nini? Na hasira. Mfalme alipouzingira mji, waliuhusudu, wakauzingira mji, akapigwa na wasiwasi. Akaangalia ukubwa wa adui zake. Aliangalia ukubwa wa tatizo. Alivyoliangalia ukubwa wa tatizo, hakumangalia Bwana. Alivyoona shida ilivyo kubwa, akapigwa na hofu. Alivyopigwa na hofu, akatangaza lockdown. Mfalme akatangaza nini? Lockdown. Hakuna mtu kutoka, hamna mtu kuuza. Hallelujah. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Rais wetu Magufuli ya kutangaza lockdown. Watu wangekuwa kama Samaria, sawa eh? Hallelujah. Hakutangaza lockdown. Mfalme Joram akatangaza nini? Lockdown. Akatangaza kwamba mji, unajua sio adui aliyefunga mji, hapana. Adui alikuwa mbali, amezunguka mji. Wow! Labda angefanya maamuzi ya kwenda kukabiliana na nani? Na adui. Lakini kwa sababu ya hofu, na yamkini kwa imani angemuuliza Bwana. Bwana angemwambia hivi, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Utashinda. Yeye kwa hofu akasema tujifungie ndani. Walipojifungia ndani wakaanza kufa, wakapata shida. Kwa sababu gani? Alikuwa na hofu. Lakini sio hofu tu. Alikuwa na hasira. Yaani yeye changamoto kuja akawa na hasira na Mungu. Mambo yalivyokuwa mabaya akamkasikia Mungu. Angalia ile Wafalme wa pili 6:31 hadi 33. Hebu tuangalie ile Wafalme wa pili 6:31-33. Tuisome tena. Anasema ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikibakia kichwa cha Elisha mwana wa Shafati juu yake leo. Unaofuata. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakaa pamoja naye, na mfalme akamtuma mtu wa mbele yake. Lakini hata kabla ya kufika kwake, yule yetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi huyu mwana wa muaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni huyo aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Yani mfalme, si mfalme anakuja, na mfalme alikuwa anakuja ile kwa mtuma. Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama yule aliyetumwa akamshukia naye akasema, angalia mabaya haya yatoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwani mimi kumngojea Bwana tena? Au kwa nini mimi kumngojea Bwana tena? Umesikia maneno haya? Mfalme alivyogundua kwamba watu wanakufa, wanakula watoto wao, Biblia inasema kavaa magunia, badala kufunga na kuomba, yeye akapata hasira, akaanza kumlaumu nani? Mungu. Akasema hivi, mabaya haya yametoka kwa nani? Kwa Mungu. Je, ni kweli kwamba yametoka kwa Mungu? Shida ileta mwenyewe. Yeye ndiye tangaza, hamna watu kwenda kutoka nje, hamna njia ikawa watu. Alafu anasema shida Mungu ndiye amesababisha. Kwa nini mngoje Bwana? Sasa watu wengi, kwa sababu ya kutomtumainia Bwana, Mungu anapochelewa kujibu maombi, au wanapopitia kwenye matatizo magumu, au wanapokabiliana changamoto, la kwanza wanalipata ni kulaumu. La kwanza ni nini? Hasira ndani. Wanamkasirikia Mungu. Ndio sababu mtu anakasirika, haji kwa mwenye maombi tena. Alikuwa anafunga, haomi fungi tena. Alikuwa mtoaji, hatoi tena. Alikuwa anakuja kanisani, haji tena. Kazira, kamziria Mungu. Mungu hajajibu maombi yangu. Ninaomba, namtorea Bwana, naifanya kazi ya Bwana. Ukiona namna hiyo, huyu mtu hamtegemei Mungu. Huyo mtu hamtegemei nani? Mungu. Anayemtegemea Mungu haijalishi, haibadilishi chochote. Amen. Trusting God. Wengine wakipitia Bwana kichelewa kujibu, kulaumu hata kanisa au wachungaji wao. Ameomba, Bwana hajajibu. Anasema hili kanisa hamna upako. Ningekuwa na upako, Bwana angeshajibu mahitaji yangu. Hamna nini? Upako. Hamna, watu hawaombi. Injili kihubiriwa haina nguvu. Na kanisa na hama. Ukishaona mtu aina hiyo, hana tumaini, hamtegemei Mungu. Huyo mtu hana imani. Bwana Yesu asifiwe.
lawama, na wengi tunapata lawama, wengi wanamwacha Bwana, wengi wanakata tamaa. Kwa sababu gani? Hawana imani na Mungu. Angalia huyu mfalme, angalia huyu mfalme, kuonyesha kwamba hakuwa na imani wala kumtumainia Bwana. Ukienda kwenye Wafalme wa Pili 7 ule 12, sasa wale wakoma wameenda, wamekuta kambini Washami hawapo, Wasiria hawapo, sawa. Wakaambia, wakasema, hebu twende tuwe habari kwa mfalme. Walivyopeleka habari kwa mfalme, 12, angalia, mfalme akaondoka usiku. Yani mfalme amepata habari kwamba tumepata ushindi, wale adui zetu wameshindwa, Bwana amewapiga, kuna mavyakula, hamna njaa tena, Bwana ametupa upenyo. Ushuhuda kabisa, jamani, habari watu wamekuja na moto, unajua wamekuja na moto na habari njema kwa mfalme, wamekuja na moto jamani. Sasa sikiliza alivyosema mfalme. Akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Nani amwambia haya? Sikiliza, ukisoma mistari ya nyuma, wale wakoma, baada ya kuona kwamba hamna jeshi, kuna mavitu, wakapeleka habari kwa mfalme, kwambia mfalme, kuna ushindi, mfalme, Bwana ametenda. Baada ya kuipokea neno akasema, nyie hamjui, hofu, nyie hamjui. Wale jamaa wamejificha, wanatusubiria. Sikiliza, mtu yeyote ambaye hana imani wala kumtumainia Bwana hawezi kupokea neno la Bwana, wala hawezi kupokea jambo lolote kutoka Bwana. Likija atalikataa, atalikataa. Sasa angalia Yehoshafati. Kuna mfalme mwingine anaitwa Yehoshafati. Mfalme mwingine ni Yehoshafati. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa pili, hata isoma, lakini andika sura 20 mstari wa kwanza hadi wa 24. Andika, nitaelezea. Mambo ya Nyakati wa pili 21 hadi 24 na kuendelea. Kulikuwa na taifa Yuda, Israel, kabila yale makabila mengine, na mfalme wao alikuwa anaitwa Yehoshafati. Na huyu Yehoshafati alikuwa na tatizo kubwa kuliko la Yoramu na Samaria. Yeye alivamiwa, ukisoma ni mstari wa kwanza, mataifa kadhaa mengi yalikuja kuwazunguka. Akaona hawezi. Angalia alivyokabiliana nalo. Angalia naye mtumania Bwana. Yeye alisema, hili siliwezi, lakini Mungu wangu anaweza. Kwa hiyo akaitisha taifa kwenye kufunga na kuomba. Wakaenda kumuuliza Bwana. Huyo ndiye mtu anayemtumainia Bwana. Anapokutana changamoto kwanza, huenda kwa nani? Kwa Mungu, sio akili yake kwanza. Sio nguvu yake kwanza. Sio kumwangalia adui kwanza, anaenda kwa Mungu ambaye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Yehoshafati akagundua kwamba siwezi hili, lakini Mungu wangu anaweza. Akaingia kwenye maombi. Bwana akawapa neno. Bwana akatoa mkakati. Na Bwana akamwambia hivi, hamtapigana vita hii, mimi nitapigana. Liamini neno la Bwana, amini manabii wa Bwana, hamtapigana vita hii, nitapigana kwa ajili yenu. Hivyo wekeni waimbaji kwenye uwanja wa vita, wakaimbe, askari wakae nyuma, askari wa silaha wasiende mbele. Hapana, kwenye uwanja wa vita ongozeni praise and worship, msifu Bwana, na wala msiimbe nyimbo za adui. Hapana, ebu mtukuze Bwana ukuwa. Basi mkifanya hivyo, mimi nitapigana vita. Haleluya. Sasa neno kama hilo liende kwa mfalme Yoramu, yani yule mfalme mwingine. Bwana aseme hivi, niwekeni waimbaji. Huyo jamaa atasema hivi, kama tu amekataa kupokea muujiza, yani habari ya muujiza, sasa apokee neno la Bwana, ataamini kweli? Atatafuta sababu, akisema, Bwana, nyie hamna hekima, hamna hekima. Bwana ametupa akili za ndio sasa, ametupa mikono, katupa silaha tupigane. Mungu ametupa akili, unajua Sasa wako wengi wa Kristo wako hivyo, wakikabiliwa changamoto, sasa Bwana Mungu ametupa nini? Alafu sasa kuna msemo wa kishetani, unaosema hivi, Mungu wasaidia wanaojisaidia.
naitwa msema nini wa kishetani, na kuna mwingine alifiri kwenye Biblia. Sikiliza, Mungu alitoa neno kwa Yoshafati, wakaliamini neno, wakafuata maelekezo, wakapigana vita na Bwana akawapa ushindi. Haleluya. Ndio sababu wa Filipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba mkishukuru. Msijisumbue inamaanisha unapokutana jambo lolote, kwa jambo lolote hupaswi kuhangaika ndani. Kwani uhangaike wakati una baba yako anayeweza? Kwani uhangaike wakati umetulia katika Mungu? Tulia, pumzika. Haleluya. Katikati ya changamoto pumzika, tulia. Katikati ya dhoruba tulia, kwa sababu baba yako Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, pokea neno la Bwana kwa imani ili upate upenyo sasa, ili upate muujiza, ili Bwana afanye kitu. Pokea neno la Bwana kwa imani. Respond to the word of God by faith. Apokea neno la Bwana kwa imani. Unajua huwezi ukapokea jambo lolote kwa kutoka kwa Mungu bila imani. Ndio sababu alisema hivi, kama unaamini huwezi kupokea jambo lolote bila imani. Sasa angalia, tukienda ile sura ya saba, ile sura ya saba mstari wa kwanza na wa pili, angalia. Mungu ametoa neno, lakini huyu jamaa amekataa kulipokea. Anasema, Elisha akasema, hii ilikuwa changamoto ipo. Bwana hakuleta muujiza kwanza, aleta nini? Neno. Haleluya. Bwana hakuleta nini kwanza? Nini? Muujiza. Aleta nini? Neno. Akamwambia hivi, Elisha akasema, isikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa. Cha unga nini? Mzuri, sio mbaya, mzuri. Sio mavi ya nani ya njiwa. Unga mzuri. Wakati anaongea hapo, watu wanunua nini? Mavi ya njiwa. Si kwa ajili ya mkaa, sielewi. Ilikuwa ni chakula. Hali kuwa mbaya sana. Sasa anasema, neno Mungu anasema hivi, kesho. Kesho, masaa kama haya, unga mzuri utauzwa kwa bei ndogo sana. Bei ya kutupa. Na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari unaofuata. Basi yule akida, yani yule msaidizi wa mfalme, ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, yani kwa msaidizi wake, akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yani maana yake ni kwamba hata kama Mungu atafungua madirisha mbinguni, hata kama Mungu atakuja hapa live, haiwezekani. Ndio sababu watu hawataki kuokoka. Unamhubiri habari za Yesu, anaona miujiza, lakini hataki kufanya nini? Kuokoka. Huyu jamaa Mungu, nabii, na huyu nabii hakuwa nabii wa kubabaisha, Elisha. Ukisoma mistari ya nyuma ile sura ya sita, Washami walikuwa wakipanga kupiga Israeli. Jamaa anagundua mapema, anampelekea mfalme habari kwamba jamaa wako pande fulani wanapanga hivi. Alimwambia mfalme wanatangua mitego. Na ilifanyika mara nyingi sana, mpaka mfalme wa Washami akasema, hivi jamaa wana siri gani? Wakasema, kuna kajamaa kanaitwa Elisha ndio tatizo. Akaenda kushambulia. Sasa kwa hiyo hawa jamaa walikuwa na uzoefu na Elisha kwamba huwa neno lake ni mtumishi wa Mungu na nabii wa Bwana. Safari hii alipotoa neno wakati wa shida, jamaa anasema hivi, haiwezekani. Hata kama Mungu akishuka, haiwezekani. Why? Hakulipokea neno la nini? La Bwana. Na kwa sababu hiyo, aliona, lakini hakufanya nini? Hakula. Huwezi ukapokea jambo lolote kutoka kwa Bwana bila kuliamini neno lake. Ahadi zote ziko kwenye Biblia. Kila kitu kiko kwenye Biblia. Lazima uliamini neno lilivyo. Amen. Neno la Bwana lifanye nini? Lilivyo, bila kuchakachuliwa na akili zako. Sasa
shida iko wapi? Unaona huyu jamaa Mungu ametoa neno lakini amezuia. Tunamlimit Mungu au tunamwekea mipaka Mungu kwa yale ambayo anaweza kuyafanya katika maisha yetu. Sisi ndio tunamwekea mipaka. Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu katika maisha yako na kupitia maisha yako. Lakini tunamwekea mipaka. Mungu anaweza kama unaamini. Sasa sikiliza, sikilize. Siku zote kuomba sawa sawa na kiwango chako cha imani. Yaani vitu unavyomuomba Mungu, vitu unavyomuomba Mungu vilingana na kiwango chako ya nini cha imani. Kwa mfano, huwezi ukaomba gari kama imani yako ni ya baisikeli, huwezi. Huwezi kuomba gari kama imani yako ni ya pikipiki. Okay, labda niongeze. Huwezi ukaomba ndege wakati imani yako ni ya gari. Sasa ikitokea mtu akaja, asa bwana, ninakupa wewe imani yako ni ya pikipiki, imani yako, yani wewe ukipewa gari free utaiuza na utanua pikipiki zaidi nyingi. Kwa sababu utaanza kusema, mafuta, siwezi kujaza mafuta mimi, si nani nini, kwanza ni anasa, sijajenga nyumba kwanza, kwa nini na gari kasi sijajenga, dadada, kwanza mimi, ah, hainifai, kwanza kuipaki CCM, siwezi tena. Kwa hiyo mtu huomba sasa na nina imani yake. Kama unaweza ukaliona, kama unaweza kuyaona ndani yako, unaweza kuyapata. If you can see it, you can have it. Bwana Yesu asifiwe. If you can see it, you can have it. Sasa mara nyingi tunamlimit Mungu. Aina ya biashara unayofanya ni sawasawa na imani yako. Kiwango cha biashara, labda Mungu anataka wewe uwe mfanyabiashara wa makampuni wa kimataifa. Wewe unawazia genge. Sawa eh? Tunamlimit nani? Mungu. Lakini naomba leo tutanue misuli yetu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kwamba Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tusiwe na visababu sababu. Sawa? Ebu tupanue imani zetu. Sasa kuna mama mwingine kwenye Biblia anaitwa mama wa Sarepta. Sawa eh? Huyu mama kitabu cha Wafalme wa kwanza 17 13 hadi 16. Sawa, huyu ni mjane. Huyu mjane, hebu tuangalie ambavyo alipokea neno la Bwana. Sio kama yule mtumishi mwingine. Yeye neno la imani lilivyoleta muujiza katika maisha yake. Angalia vile alipokea neno la Bwana. Tazama ule mstari wa hebu tusome 13 hadi 16. 13 hadi 16 anasema, Elia akamwambia, sasa kulikuwa na njaa, kabla sijasoma nikupe tu background. Kulikuwa na njaa pia katika Israeli kwa sababu Elia alitangaza kwamba hapata kuwa na mvua kwa miaka mingapi? Mitatu. Ilikuwa ni hukumu juu ya taifa lile. Na ili watu wamgeukie Mungu. Na njaa ikapiga. Huu mjane na mtoto wake walikuwa na chakula cha mwisho alafu wafe. Elia akamwambia, sikiza neno la Bwana. Angalia alivyolipokea neno kutoka kwa Bwana. Elia akamwambia, usiogope. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ukajifanyie nafsi yako na mwanao. Sikia neno la Bwana 14. Kwa kuwa, angalia, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, hilo neno la Bwana asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Maana yake ni kwamba hata kama ni miaka mwaka mmoja, unga hutapungukiwa kabisa. Sasa sikiliza, hiyo sio kazi nyepesi. Ni neno la nani? La Bwana. Huyu mama kwa sababu anamtegemea Mungu, hategemei kaunga ka mwisho kaliko bakia. Hategemei ka fedha kaliko bakia. Akasema, mtumishi wa Bwana, ingekuwa ni wewe au mimi, tungesema bwana, huyu mtumishi, mimi mjane kwanza. Mimi ni mjane. Alafu unakuja kuomba ka chakula ka mwisho. Watumishi wasikilize wao. Baada ya mimi kunipa,
wewe unataka nile. Na Mungu alikuwa amemwambia Elia kwamba nimekuandalia. Nimekuandalia mtu. Mjane, kulikuwa na matajiri wengi sana labda mjini ambao bado wana vyakula. Elia hakutumwa kwa matajiri. Alitumwa kwa yule mjane. Aliyekuwa na shida sio Elia, aliyekuwa na shida ni huyu yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mama akakabili neno la Bwana likaja, akalipokea neno la Bwana kwa imani. Sikiliza. Unaambiwa nipe, anasema tunasubiri kula haka chakula, mimi na mtoto wangu tufe. Mtumishi wa Bwana anasema wewe nipe. Neno la Bwana nasema hutapungukiwa. Kwa imani yule mama kaliamini lile neno, akatoa. Alivyotoa unga wake kupungukiwa, chakula kupungukiwa, Bwana kaendelea kufanya muujiza, akafanya muujiza, akafanya muujiza, akafanya muujiza, akafanya muujiza. Sasa ni wangapi kati yetu hapa ambapo tu una kahera kama mwisho mwishoni Bwana kwambia katoe sadaka? Wengi watu wanasema hivi, Mungu unaelewa. Ngoja nitumie nimalize tu matatizo hutu. Nitafanya baadaye. Ni wangapi ambao ulipaswa utoe fungu la 10 lakini kwa sababu ya mambo mengi matatizo unayo huwezi kutoa kwa sababu una changamoto za maisha? Hiyo ni kukosa nini? Imani. Hiyo ni kukosa imani na kutokumtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Abraham hakuweka moyo wake wote na nguvu yake kwa Isaka, katoto kamoja ka ahadi. Na Mungu alitaka kuona, je, unanitegemea? Je, unanipenda? Akamwambia hivi, Ibrahim, namomba Isaka umtoe kwa sadaka. Kwa sababu Ibrahim alimtegemea Mungu, alimtumainia Mungu. Akamwambia Mungu, chochote nicho nacho ni chako, maisha yangu ni yako, kila kitu ni chako, nitamtoa, nitamtoa. Na alivyomtoa Isaka, tukapata ahadi ya Mesia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akili zako zina ukomo. Lazima ujifunze kulitii neno la Bwana hata usipoelewa. Unajua akili za mwanadamu hazitaelewa. Watu wengine Mungu atakwambia kufanya vitu ambavyo akili zako hazielewi. Lakini amini neno la Bwana. Simama kwenye neno la Bwana. Amen. Muamini Bwana, Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Mungu anataka utayari wako na sio uwezo wako. Mungu anataka utayari wako, sio uwezo wako, ili Mungu akutumie, akupe upenyo. La kwanza anahitaji, la tatu anahitaji utayari wako na sio upenyo. He needs your availability, not your ability. Availability, not your ability. Sasa tukirudi kwenye Samueli, kwenye Wafalme, sio Samueli, Wafalme ile wa pili, tukienda sura 7 ile mstari wa 3 na kuendelea, unakuta wale wakoma, anaanza kusema ule mstari wa 3, wale wakoma, sikiliza, wale wakoma waliokuwa nje, binasema waliamua kwenda kwenye kambi ya Washami. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Tukienda mjini njaa itatuua, lakini hebu twende kwenye kambi ya adui. Wakitupokea, sura mstari wa 4 na kuendelea, anasema wakitupokea basi wakituua na tufe. Ukiangalia mstari wa 6. Angalia wa 5. Basi wakaondoka kabla ya mapanzuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. 6. Angalia sasa, angalia, sikiliza. Muujiza wa Bwana. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo. Yaani hawa jamaa wakati wanatembea, Washami wanasikia kishindo cha miendo ya magari, kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. 7. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kung'ari giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
nane. Mstari wa nane. Sasa ukisoma ule mstari wa nane, wale wa koma wakaingia wakajipatisevia vyakula wakala. Nitaka kuangalia mambo kadha wakadha. Hawa wakoma walikuwa hawaruhusiwi kukaa na watu wengine ili wasiambukize ukoma. Kwa hiyo walitupwa walikaa nje. Ni watu ambao walikuwa wamekataliwa na wanaumwa. Na Mungu akawatafuta hao. Aliyekuwa tayari kutumiwa ilikuwa ni wakoma, sio mfalme. Wapenzi mnisikilize eh? Mungu alipoangalia. Sasa mwingine anaweza kufikiri kwamba ilikuwa ni bahati mbaya. Yaani ilikuwa ni kwamba hawa jamaa wameamua kujilipua. Sasa unaweza kusema wameamua kufanya nini? Kujilipua. Wameamua kwamba tukikaa hapa tutakufa. Tukienda mjini tujilipue. Hebu tuende tukifa tujilipue. No, siamini kwamba waliamua kujilipua alafu Mungu humo humo akafanya nini? Na yeye akaingiza ajenda yake kwa kuwatumia, hapana. Kwa sababu kulikuwa neno la Bwana, kulikuwa na mpango. Mungu alipoangalia nani amtumie, mfalme yuko ndani mwoga kajificha. Jeshi haliko tayari. Hakuna ambaye yuko tayari. Wakoma wako nje. Bwana akaweka wazo, sema wazo, idea. Akaweka nini? Wazo. Maana kikawaida mkoma kwanza hukubariki. Kwanza safari ya kutoka pale kuwafikia kutembea ni shida kwa sababu miguu yao imeliwa. Kwa ndani yao nao wasingeenda. Lakini Bwana akaweka nini? Wazo. Unajuaje kwa nini aliweka wazo? Ni kwa sababu wanaanza kujadiliana. Wazo likuja kwanza mjadala. Kwa hiyo ule mjadala kusema kwamba tukienda tukibaki tutakufa. Tukienda mjini tutakufa. Ni kwa sababu kulikuwa na wazo la kwenda. Mungu aliweka msukumo ndani yao kwenda. Mungu aliamua kuwatumia wasioweza. Mungu aliwatumia wakoma ili ajulikane kwamba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipochukua hatua ya imani, haleluya, walipata wazo, wakachukua hatua ya imani, walivyoanza kwenda. Sasa wakoma, kumbuka vidole vyako vimiguu vyao vimeliwa na ukoma. Kwa hiyo hawakuwa wanatembea kwa wako wanne tu, afu vinatembea kwa shida vile vikoma. Biblia inasema walivyoanza kutembea, vile vimiguu vilivyoliwa ndivyo Mungu alivyovitumia. Miguu yao ikasikika kama miguu ya kishindo ya jeshi, majeshi makubwa, jeshi mpaka Biblia inasema kwamba wa adui akasikia. Haleluya. Adui akafanya nini? Viukoma vyenyewe vinatembea tu, kumbe Mungu akatumia udhaifu wao. Adui akasikia kishindo cha farasi, majeshi, akasema Bwana, yule mfalme wa Israeli amekodi, amechukua mfalme wa Misri na mfalme wengine wanatupiga, kumbe sio hukodi, ni Bwana wa majeshi ameshuka. Haleluya. Ni Bwana wa majeshi ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie hali yako. Usiangalie uchumi wako. Usiangalie background yako. Usiangalie umezaliwa wapi. Usiangalie umri wako. Usiangalie ulipo sasa hivi. Muangalie Bwana, kwa sababu Mungu hatafuti uwezo wako. Mungu hatafuti akili zako. Mungu hatafuti kisomo chako. Mungu hatafuti ulivyo. Anatafuta utayari. Haleluya. Na katika udhaifu wako, Bwana atakutia nguvu na kuinua. Katika unyonge wako, Bwana atakuinua. Unahitaji kumwamini Bwana. Haleluya. Wengi tumekaa hapa tulipo, wengi hatupokei kutoka kwa Bwana. Tunajiangalia, tunaangalia, tunajipima kwa akili zetu wenyewe. Tunaangalia tulivyo, tunaangalia uchumi, na wengi tumezuia baraka za Bwana. Yako mawazo mengi Mungu amesema na wewe. Ziko ideas Bwana amekupa kufanya, lakini umesema mimi siwezi. Wengine ni mara ngapi Bwana amekwambia simama hubiri, unasema siji kusema mbele ya watu? Ni wangapi ambao Mungu amesema fanya shughuli hii, unasema mimi siyasoma? Ni wangapi? Yako mawazo Mungu amesema na wewe. Ebu inuka kwa imani siku ya leo, liamini neno la Bwana. Unaye Mungu, wewe sio wa kawaida. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame. Naomba tusimame waimbaji, naomba uje rafu tu nimalizie. Haleluya. Hitimisho. Wakati unasimama na hawa wanakuja madhabahuni, na hitimisha. Hitimisho. Ukisoma kwa Efeso 3:20, Biblia inasema Mungu aweza kufanya mambo yote kuliko yale tuyawazayo, tuyaombayo,
sawa sawa na nguvu itendeke kazi yetu. Naomba Waefeso 3:20. Naomba tusome hilo andiko tunapomalizia. Mungu aweza kufanya mambo yote kwa kadri ya nguvu itendayo ndani yetu. Sasa Mungu ametupa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hii nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yetu, lakini najiuliza hivi, kwa nini simuoni Bwana? Tuna Roho Mtakatifu. Basi atukuzwe, hebu tulisome. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ya ajabu. Haleluya. Naomba tulisome wote neno hili kwa pamoja. 1, 2, 3. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu aweza kufanya mambo yote kuliko tunayaweza kuyafikiria. Yaani wewe ambaye hujawazia anaweza. Yeye ambaye hujawata kuyaomba anaweza, lakini kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu ipi? Nguvu ya Roho Mtakatifu iko ndani yetu, lakini haiwezi kufanya kazi bila kitu nini? Kinaitwa imani. Haleluya. Imani ndio usukuma mambo kufanyika. Lazima leo tumjue kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu anaweza. Hashindwi na jambo lolote. Lazima tumtumaini na tuliamini neno lake jinsi lilivyo. Amen. Neno lake uliamini jinsi lilivyo. Uliishi neno la Bwana. Umtumainie Bwana. Usikate tamaa hata siku moja. Kama anaonekana kuchelewa, hachelewagi. Wakati wake atafika. Ndio sababu Sara alipata mtoto akiwa na miaka 90. Kwa nini wewe ukakata tamaa? Kwa nini ukakata tamaa? Kwa nini? Sara miaka 90. Unasema ba pastor, ni wakati ule wa Biblia Mungu alikuwa anafanya mambo ya ajabu sana. Kuna pastor mmoja askofu Dar es Salaam. Mke wake amepata mtoto, walimwamini Bwana kwa miaka 21. Mke wake amepata mtoto akiwa miaka 55. 55. Hiyo sio agano la kale hapana, Dar es Salaam yani. Bwana Yesu asifiwe. Namfahamu mshirika wetu mmoja. Yuko kwenye seli yetu. Daktari alisema wewe haitakuja iwezekane upate mtoto. Haitawezekana. Haitakuja iwezekane. Ulikuwa tumbo akafanya operation, wakafanya. Na daktari alisema haitawezekana. Sasa hivi mtoto ana miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio Mungu. Tatizo ni sisi tu. Lakini leo naamini wote tunamwamini Mungu. Amen. Napenda neno moja pastor alisema Jumapili iliyopita kuhusu imani. Akasema hivi, wale imani unstoppable faith, imani isiyozuilika. Haleluya. Lazima tuna imani isiyozuilika. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Haleluya. Tunamtumikia Mungu aliye hai. Ni raha kuwa ndani ya Yesu. Ni raha kuwa ndani ya Yesu. Ninakuonea kama uko ndani ya Yesu, nasikitika. Lakini leo una neema ya kuwa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kabla tujaendelea na maombi, nataka kuomba kwa yote ambao nataka kuokoka. Au ulikuwa umeokoka rudi nyuma, au una uhakika unampenda Yesu lakini kama umeokoka, ili umtumainie Bwana, maana imani huanza na Yesu. Yesu kuwa Bwana mkozi wa maisha yako. Tufumbe macho wote. Wewe unatuangalia kwenye social media, na wewe hapo ulipo Bwana anakuona na Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo kama unataka kumpokea Yesu Kristo, ebu mahali ulipo, mlako mahali hapa, ebu nyosha mkono, usita kuita mbele, nitakuombea. Mungu anakuona hapa ulipo. Ungependa kuokoka, ungependa kuyatoa maisha kwa Yesu, ebu nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu kama kuokoka. Yes, usiogope. Yesu anakupenda. Hata watoto naona wanyosha mikono. Hivyo hivyo Mungu anawaona, anawapenda kama yes. Na wote ambao uko online, kama unahitaji kuokoka, leo ni siku ya tofauti katika maisha yako. Inua mkono wako tuombe. Narudia sala hii. Rudia sala hii. Baba, ninakuja mbele zako. Natoa maisha yangu kwako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote. Na uyafute makosa yangu yote. Nampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kunifia msalabani, kusafisha dhambi zangu na kunisamehe makosa yangu. Kuanzia leo nitakuishia, nitakutumikia. Tawala maisha yangu.
uweza kwa yote unadumu milele hata Mando Shekete, Randa Shete Kenem,
Romonde shiki kanda, shiki ando munde, shiti andandanda, shikita. Sikiliza, Mungu wetu ni Mungu anayeweza, na yuko mahali hapa. Hakuna jambo asilo liweza. Je, ni magonjwa? Je, ni kifo? Je, ni adha? Je, ni shida? Hakuna jambo asilo liweza. Ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Aliumba lakini hakuumbwa akisema lazima ifanyike. Oh, anakupenda hivyo, aliamini neno lake. Sijui una shida gani sasa hivi, sijui una shida gani, sijui unamwamini Mungu kwa ajili ya mambo gani, lakini sikiliza, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, minyororo imekatika, malango yameachia. Oh, neema ya Bwana iko juu yetu. Shetani ameshindwa. Sasa nataka umshangilie Bwana ukisema, Mungu asante kwa kuniponya, asante kwa kunibariki, asante kwa kuniinua, asante kunipa neno lako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upenyo, asante kwa kunifungua, asante kwa kufanya jambo jipya, asante kwa upako. Moja, mbili, tatu, mshangilie Bwana ukisema asante, ukitangaza, ukikiri kwa sauti, Yes, Lord. Shangilia, mshangilie, sema asante, mshukuru Bwana kwa ajili ya upendo. Sikiliza, ni mambo gani umekuwa ukiyaombea muda mrefu kama hayawezekani? Yanawezekana leo kwa jina la Yesu. Sikiliza, kwa imani unamshukuru Bwana, kumshangilia, kusema Mungu asante kwa ajili ya hili, asante kwa kuwa imekuwa, asante kwa kuwa umetenda. Moja, mbili, tatu, Jehova asante. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea ponyaji, pokea uzima, pokea neema ya Bwana. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inua mikono yako. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Napokea kwa imani, ninaamini na kuamini wewe ni Mungu wangu, na kuamini wewe ni Bwana wangu, na kuamini wewe ni nguvu yangu, na kuamini wewe ni uzima wangu, na kuamini. Oh, napokea kwa jina la Yesu. Pokea sasa, pokea hadi zako, pokea sasa sawa na imani yako, kwa jina la Yesu. Wewe unayeumwa, pokea uzima, pokea sasa na uhitaji wako kwa imani, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Endelea kumshukuru Bwana. Jehova asante, Jehova asante. Oh, asante Jehova, oh asante Jehova, oh asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Jina lako Yesu lina uweza, lina uweza. Jina lako, jina lako Yesu, jina lako Yesu, lina uweza, lina uweza.
hakika ya kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwa ajili yako. Yaani wewe binafsi usijikatie tamaa kwa namna yoyote ile. Yesu alipokuwepo hapa duniani alifanya mambo mengi ya kuwashangaza watu. Mengi tu. Lakini mimi huwa najiuliza, alipolisha watu zaidi ya 10,000, wanaume 5,000 na wanawake wengi na watoto bila kuhesabiwa. Mikate mingapi? 5 na vipande vichache tu vya samaki. Akasema hebu kaeni chini kuleni. Wagawie. Wakaanza kugawiwa. Najiuliza ilikuwa inatokeaje? Biblia haituelezei kwamba walikuwa wakikata alafu wanaona sisi tumekuaje. Haielezei. Maana yake mambo anayoweza kufanya Yesu hayana maelezo ya kisayansi. Hayana maelezo ya kisayansi. You cannot verify a miracle scientifically. It is a miracle. Muujiza hauwezi kuelezwa kisayansi. Nataka kukuambia wewe uliye na shida yoyote ile, fuata mahubiri yaliyokwisha hubiriwa hapo. Hivi Mungu anafanya mambo namna yake kama Mungu. Hawa watu ni wakubwa na majeshi na kila nguvu zote. Wamejifungia kule ndani, wanaogopa, wanatetemeka mpaka wamefikia hatua ya kula watoto wao. Mnauziana, mnakunywa uji. Mavi ya nini? Mavi ya? Haijatafsiri kinyesi cha njiwa. Mavi ya njiwa. Ndio mnatengeneza uji na ugali. Sasa haijulikani kama walikuwa wanana mboga. Mboga sasa ni hapo hapo tu tunakula. Uzao. Mungu akatumia watu wasiotegemewa. Watu gani wameitwa? Wakoma. Ambao hatuwataki katika mji. Wakaage huko huko. Wafie huko waliwe na ndege. Hata kuwazika hawazikuwa tu wanakufaka wanaliwa na ndege huko. Hao ndio Mungu akawatumia kuokoa mji mzima. Wa watu wenye nguvu wakaokolewa na wasiokuwa na nguvu. Yesu anaweza kukusaidia mahali ambapo umeishiwa kabisa. Basi ameelezea kwamba Mungu anatafuta unasemaje? God is looking for your availability and not your ability. Mungu anatafuta upatikanaji wako. Tuwe uwepo, tuseme mimi hapa Bwana. Na wala sio zile nguvu zako. Kwa nguvu zako na mambo mengi ya uwezi. Sitaki kuwa mhubiri tena wa leo, na kazi ya kupale mzee wetu anasemaga nachomekea kidogo. Nasimamia kidogo. Sasa hawa mimi ni waombe. Mnaona nje mimi nikiwaomba. Mnakubali? Hawa waibaji mimi na waomba. Wewe saa uwe tayari wakati ufao na usio faa. Watatuimbishia nyimbo sasa. Unafanya mambo makubwa. Akazali kasi namna gani? Unafanya mambo ambayo binadamu hawezi kufanya. Basi tutagonga huo. Wakati tunagonga wewe unatoka taratibu na kifua mbele unamwambia unajiendea nyumbani, wewe ndo unaimba hiyo nyimbo. Unafanya mambo makubwa mwanadamu hawezi kufanya. Haulinganishwi na kitu chote. Yani hiyo nikiimbaga mimi hiyo, nataka nikae na chini pale pale niendelee kuimba. Hebu piga hiyo. Kama hutoa sadaka yako unataka kutoa uje utoe, kama umeshatoa unataka kujiendea nyumbani utoke taratibu. Ndio sala yetu ya mwisho. Unafanya mambo ambayo binadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo Fire, mama! Fire, mama!
unafanya mambo Mwanadamu hawe Unatoa faraja Unatoa baraka ambazo wanadamu hawezi kutoa Wafungua milango ambayo wanadamu hawezi kufungua Unatoa baraka ambazo wanadamu hawezi kutoa Unatoa kibali ambacho haufananishwi Toa neno ambalo wanadamu hawezi kutoa Unatoa neno ambalo wanadamu hawezi kutoa Haufananishwi Haufanani. Na kitu chochote Bwana haufananishwi Na kitu chochote Yesu haufananishwi wewe Na kitu Kitu chochote Bwana haufananishwi Chote.